Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anaondoka hivi sasa, akifuatiwa na Mheshimiwa safara wa rais wa Kenya ndio hivyo unaondoka. Unafuata msafara wa Mheshimiwa Filipe Jancito Nyusi, rais wa Jamhuri ya Msumbiji na mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Safara wa rais wa Jamhuri ya